tuko katika nyakati zile watu wanahubiri mambo mengine ambayo inapotoza watu. Bwana sifiwe. Kuna watu siku hizi wanasema once saved always saved. Bwana sifiwe. Ya kuwa sasa ukishaokoka umeokoka kabisa na hata ukifanya chochote wewe utaingia biguni. Bwana sifiwe. Ni vizuri wacha wahubiri hivyo, lakini Biblia yangu inanionyesha if you don't continue in the Lord kuna chance ya kumiss. Bwana sifiwe. Kuna chance kubwa ya kutofika hatima ambayo Mungu anataka tufike, na watu wengine watashangaa. Bwana sifiwe. Neno la Bwana linasema kuna wengine watasema kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tuliponya magonjwa. Walifanya mengi kwa jina la Bwana, lakini wataabiwa edeni mimi siwajui. Bwana sifiwe. That is to mean they started with God and on the way they lost God. But because kuna mambo walikuwa naona inatendeka tu, they still thought Mungu wako na wao, lakini Mungu aliondoka. Sasa wanaenda wanaapia before God boldly wakisema sisi tulitoa mapepo kwa jina lako. Wanaambiwa sisi tulikuwa hatuwajui. Bwana asifiwe. How I pray for the church of Christ today ya kuwa watu wajue wasikubali kudanganyika. Bwana asifiwe. Ni kweli tumeokoka, lakini if we don't abide in the Lord there is a probability we shall miss. Bwana asifiwe. Wengine wanasema ni kweli tumeokolewa kwa grace na ni kwa neema, na ni sababu ni kwa neema, si kwa matendo. Hakuna matendo mengine unaweza fanya ndio ufike. Sasa God cannot save us to live an irresponsible life. Bwana sifiwe. Mungu hawezi tuokoa halafu atuachilie ati tufanye chochote tunataka. Bwana sifiwe. Lakini wacha tusome katika kitabu cha John chapter 15. Tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema I am the true grapevine and my father is the gardener. He cuts off every branch. Bwana sifiwe. Anakata kila tawi. Every branch of mine. Sio branch ya mtu mwingine. Bwana sifiwe. Every branch of mine that does not produce fruit, and he prunes the branches that bear fruit so that they will produce even more. You have already been pruned and purified by the message I have given you. Remain in me and I will remain in you. For a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine. You cannot be fruitful unless you remain in me. Yes, I am the vine. You are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. For apart from you, you can do nothing. Anyone who does not remain in me is thrown away like useless branch and withers. Such branches are gathered into a pile and burned. But if you remain in me and my words remain in you, you may ask anything you want and you'll be granted. Bwana sifiwe. Hilo ni neno ambalo hata halitaki explanation. Yesu anasema vizuri, I am the grapevine, you are the branches. Bwana sifiwe. Alafu inasema my father cuts away every branch of mine. Bwana sifiwe. Kwa hivyo si ati
ni branch ya mti mwingine, ni sisi tumeokoka. Bwana sifiwe. Lakini Biblia inasema kila tawi ambalo halizai, ambalo ni la Yesu, Mungu hulitoa. Bwana sifiwe. Kwa hivyo hii mambo ya kuambiwa wewe ulishaokoka, uliokoka, wacha nikuambie mpendwa, we have to work the works of God. Bwana sifiwe. Yes, hatufanyi matendo ndio tuokoke. Lakini Yesu alituokoa ndio tutende matendo. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kuna watu wana misuse the grace of God. Na siku moja Paulo akauliza, "Je, tutaendelea kutenda dhambi ndio neema iongezeke?" Wacha nikuambia mpendwa, this life, shikilia kile uchonacho sababu adui anakitafuta. Mpendwa, we cannot live an ignorant life. Tukisema once saved, we are always saved. Biblia iko na mambo mingi imeonyesha ya mifano mingi. Yesu akapeana mfano wa kwanza, akasema ufalme wa biguni ni kama wanawali kumi walioitiwa harusi. Wacha nikuambie, waliitiwa harusi, walikuwa na mavazi ya harusi, lakini si wote waliona hiyo harusi. We are living in the end time. Shetani amebadilisha tactics. Anataka watu wakae kwa nyumba ya Bwana vile wanavyotaka, lakini wacha nikuambie, wanawali hata kama walikuwa na uniform wale watano walifugiwa nje. My sister, we have to continue working the works of God. And the fire of the Holy Spirit should never be quenched in our lives. God has not called us to live a useless life, a careless life. Mungu ametuokoa ndio tuzae. Yesu anasema, if you abide in me, that is to mean there is a possibility of stopping to abide in Christ. Mpendwa, huwezi kuishi ovyo ovyo. Kwa hii, kama wewe ni tawi katika Kristo, you have to abide. Na Biblia inasema, wale hawata abide, watakatwa na watatupwa kwa moto wa milele. Mpendwa, shetani amedanganya watu. Sasa sababu mumeokoka, munaweza ishi vile mnataka. Wacha nikuambie mpendwa, even if we have been saved by grace, we had to accept that grace. Hatukuokoka automatically. We accepted that grace for us to be saved. And if we accepted the grace for us to be saved, then there comes a time ambayo unaweza ondoka tu kwa hiyo grace. The way you came, you can still live it. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mpendwa, sitaki nyakati za mwisho udanganyike. Usikie ati mtu anahubiri vizuri, anasema sasa sababu uliokoka, huwezi ukamiss. Wacha nikuambie mpendwa, Paulo alisema katika kitabu cha Second Corinthians, 1 Corinthians 9:27. Anasema tayari anang'ang'ana asihubirie watu na baada ya kuhubiri apotee. He's the apostle of grace. In fact, hiyo maandiko anasoma migi ni Paulo aliandika. Lakini yeye anasema mimi, wacha tusome hapo. 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 9:27. Biblia inasema, I discipline my body like an athlete. Bwana sifiwe. Yani anatiisha mwili wake. Kwa hivyo, kumbe mwili unaweza kukufanya uondoke kwa neema. Bwana sifiwe. Ni kweli si mwili ulikuokoa, lakini mwili unaweza kukuondoa kwa neema. Paulo anasema, ninatiisha mwili wangu kama mwanariadha. Alafu anasema like an athlete, training it to do what it should do. Training it to do what it should do.
Kwa hivyo huu mwili wetu wakati tuliokolewa kuna mambo huu mwili natarajiwa kufanya. Bwana sifiwe. Tuliokolewa na neema lakini huu mwili tulipookolewa kuna mambo unafaa kufanya. Na ndivyo Mungu anasema mimi ni Mungu wa wale walio hai. Kwa hivyo hao walio hai kuna uhai wa mwili wao na huo mwili kuna mambo Mungu anatarajia ufanye. Bwana sifiwe. Mtu aliyekufa kwa hii mwili hawezi hubiri injili. Mtu aliyekufa kwa hii mwili hawezi tia waliofujika moyo. Mtu aliyekufa kwa huu mwili hawezi chukua uga apelekee mtu mwingine aliye na shida. Huu mwili ni lazima ufanye yale Mungu alituokoa tufanye. Watu wanasema kuokoka ni roho tu. Hapana. Hata huu mwili kuna kitu natarajiwa kufanya. Paul, the apostle of grace, anasema anatiisha mwili wake. Ndio mwili wake ufanye yale inatarajiwa kufanya. Kwa hivyo hii mwili inaweza fanya yale haitarajiwi kufanya. Na sio kufanya tu. Unaweza kuwa wewe si msherati, lakini Mungu amekutuma ukapeleke injili, mwili ukwambie hauendi. Kwa hivyo watu hawatapotea tu kwa sababu ya wale wamefanya, watapotea pia kwa sababu ya mambo wameambiwa wafanye lakini hawafanyi. Paulo anasema hata mimi natiisha huu mwili, naelewa mambo ya neema, naelewa si kwa matendo. Yeye ndiye alituandikia hiyo yote, lakini anasema hata kama naelewa hiyo yote, hii mwili yangu naitiisha sababu hii mwili, there is what is expected of it by Christ and it have to do it in the mighty name of Jesus. Na kuombea kwa jina la Yesu usibebwe na injili ya upotofu inayokukwambia ukae vile unavyotaka. Ni lazima tutiishe mwili wetu, na ili mwili wetu ufanye kile Kristo anatarajia ufanye. You can fall hata kama umesimama. Biblia inaendelea kusema, wacha tusome katika kitabu cha Titus chapter 3. Titus chapter 3 verse 14. Chapter 3 verse 14 inasema, our people must learn to do good by meeting the urgent needs of others. Then they will not be unproductive. Si tumesoma pale, mti usio zaa unakatwa, unatupwa kwa moto. Naye Titus anatuambia njia moja ya kuzaa ni kukutana na mahitaji ya wengine. Na anasema watu wetu ni lazima wakutane na mahitaji ya wengine ndio wasikue unproductive. Yesu alitufunza akiwa hapa duniani, alikutana na mahitaji ya wengine. Alipohubiria watu wakakaa siku tatu wakaona hawaja kula, hakuwaachilia wakiwa hawana chakula. Aliwalisha. He was setting an example. Wacha nikuambie, ile mikate walikula haikuwa ni kiroho. Ilikuwa ni mambo ya huu mwili. Mpendwa, Mungu anajali mwili wako. Na God wants you to serve him even using your body. Na Biblia inasema hamujui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Bwana. Mpendwa, hekalu ya Bwana ni lazima ilindwe. Ni kweli wokovu sio kwa matendo, lakini tuko na mwili ambao unafaa kuwa hekalu ya Bwana. Na tunaabua na Paul kupitia kitabu ya Titus anasema watu wetu wanafaa kutenda mema ndio wasikue unproductive. Mpendwa, ulipookolewa na Mungu kuna matendo anatarajia utende. Anatarajia ufute wanaolia machozi, anatarajia ulishe walio na njaa, anatarajia ukipata mtu amefujika moyo umshike mkono umtie moyo, sababu wewe ni mwana wa Mungu. Even in this hard situation, wewe bado ni mwana wa Mungu. Situation haijatubadilisha sisi,
ni wana wa Mungu. God is still expecting us to do, to extend harder to others and to help others. Mpendwa, don't be unproductive. Unproductive branches sinakatwa na kutupwa kwa moto wa milele. Ninakuombea kwa jina la Yesu, wewe hautakatwa na kutupwa, because utakuwa productive, utazaa matunda mema katika jina la Yesu Kristo. James chapter 2:26 inasema, faith without action is dead. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Mpendwa, usidanganywe ya kuwa matendo haihitajiki. Matendo inahitajika. Bwana asifiwe. Bwana alituokoa, imani yetu ionyeshe matendo katika jina la Yesu. Imani isiyo na matendo imekufa. Wacha kutuambia mambo ya neema. Hiyo neema kama haina matendo haiko. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Mathayo 18 verse 32, kuna mtu alisamehewa na Mungu anaonyesha mfano. Yesu alipeana parable ya ufalme wa Mungu unakaa namna gani. Na jamaa mwingine akakuwa na deni hapo, na akiwa na deni akasamehewa, lakini alipotoka nje alipokea neema, kaokoka kwa neema. Lakini alipotoka nje akasema, hata kama nimeokolewa na neema sikusamehei wewe. Hapo ndipo alijua matendo huokoa. Bwana asifiwe. Alipofanya hiyo ya kutosamehe, Biblia inasema walioona wakarudi kwa huyo mfalme, wakamwambia, huyo mtu umemuokoa ni kweli, huyo mtu umemsamehe ni kweli, lakini hawezi samehea wengine. Akarudishwa, Biblia inasema akawekwa korokoroni mpaka alipe deni ya mwisho. Mpendwa, hata kama tumeokolewa kwa neema, ni lazima tusamehe wanaotukosea. Hata kama wametudhi namna gani, ni lazima tuwasamehe. Mpendwa, hii neema ilituokoa, inagojea matendo izalike kwa hiyo neema. Huyu jamaa alianguka chini akaomba mfalme nisamehe. Neema ya mfalme ikamfikia, akasamehewa. Lakini alipotoka nje akashika mwingine koo, alikuwa anafikiria neema itamkava tu hata wakati anazaa matunda mabaya. Lakini alishangaa, alirudishwa akafungwa ndani. Mpendwa, we have to forgive unconditionally. Ni lazima tuonyeshe ile neema ilituokoa, we have to extend it to others. Hakuna kitu tulifanyia Mungu tukaokolewa, na sisi hakuna kitu tutarajia wengine watufanyie ndio tuwasamehe. Ni kweli wametuudhi, hata sisi tulikuwa tumeudhi Mungu. Ni kweli wametukosea, hata sisi tulikuwa tumekosea Bwana. The same grace we receive to get saved, let the same grace extend to others. Tuwasamehe makosa yetu. Ni kweli walitujeruhi, tufanya maofu, lakini neema iliyotuokoa inasema nagojea matendo ya neema kwa wengine katika jina la Yesu. Mpendwa, wacha tusome katika Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo 24:48-51. 24:48, Biblia inasema hivi. But what if the servant is evil and thinks my master won't come back for a while, and begins beating other servants, parting and getting drunk? The master will return unannounced and unexpected,
And he will cut the serpent into pieces and assign a place with the hypocrites. In the place there will be weeping and gnashing of teeth. Huyu ni mfano Yesu anapeana pia wa ufalme wa biguni. Na anasema kuna mtumishi ambaye amepewa kazi ya kulisha wengine. Kulisha wengine. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema huyu ambaye ameokolewa na ameasainiwa kazi ya kiungu. Anaweza ona Mungu amekaa sana. Aamue kufanya mambo kivyake. Na Biblia inasema atapatwa na yule alikuwa amemuokoa. Na Biblia inasema aje atakatakatwa na kuwekwa pamoja na wengine waofu na watasaga meno. Wacha nikuambie, before afanywe mtumishi alikuwa amekobolewa. Alikuwa amepewa hiyo kazi kwa neema. Lakini watu wana misuse neema. Wanasema waliokolewa forever. Watu watashangaa. Bwana sifiwe. Biblia yangu inaniambia Yesu anakujia kanisa lisilokuwa na mawaa. Kwa hivyo kanisa lililo na mawaa litaachwa. Mpendwa, lazima tutumie neema ya Bwana vizuri. Huyu alipewa kazi na Yesu anapeana mfano wa ufalme wa biguni. Anasema kuna mtu alichaguliwa na biguni kineema, akapewa kazi kineema, lakini akaona huyu Mungu amekaa, hakuji haraka. Biblia inasema akaacha kulisha wengine, akasema sasa ni wakati wa kukunywa pombe na kujifurahisha sababu nimechaguliwa kwa neema. Lakini alipatwa off guard. Biblia inasema he will be cut into pieces and he will be thrown with the hypocrites. Hypocrite ni mtu ambaye anajua cha kufanya na hafanyi. Mpendwa, usidanganywe na injili sio kuwa na responsibility. God chose us to be responsible for his kingdom. Usikae maisha ya kiholela, lazima neno la Bwana lifuatwe. Hata kama umeokolewa na neema, ni lazima kazi ya Bwana ifanywe. Kuna watu wamejidanganya that they can live the way they want. They are saying there is nothing I can do, I have been saved, I can stay the way I want. Watashangaa. Mpendwa, huyu kijana alichaguliwa, anaitwa mtumishi wa Bwana, amechaguliwa vizuri, ameasainiwa kazi. Mpendwa, ni kazi gani umepewa lakini hufanyi, unaenjoy tu neema? Oh, time will come and watu watalia na kusaga meno sababu walikubali shetani awadanganye na injili nyingine ambayo inasema vile uliokolewa kaa tu utaenda biguni. Hakuna. Hii ni mifano Yesu alitupea. By that time haitakuwa mifano tena, itakuwa reality. Saidio tunasoma kama mifano, lakini watu watarealize it was the real thing that Christ was saying. Yesu hakuja jokes huku na kupeana stories. He came to illustrate the way it shall be. Bwana sifiwe. Ni lazima tuamue kumtumikia Bwana. Kuwe na mfua ama hakuna. Mambo ya kuwe mazuri ama ya mabaya. Ah, we have to start and let the shining of the word of God in our lives. Bwana sifiwe. Kuna kijana mwingine katika Matthew 25 that bado Mungu anapeana, Yesu anapeana mfano wa ufalme wa biguni. Na watu wakapewa talanta. Lakini yeye alipopewa moja, sababu alienjoy, aliona tu nitarudisha. Vile tu niliokolewa tu, hakuna kitu naongeza ufalme. Vile tu niliokolewa nitaingia tu. We, alishangaa. Matendo ilikuwa inahitajika. Wengine wakaitwa, wakasema tumefanya matendo, kile ulichonipatia kimezaa. Wakapeana, walizalisha kimatendo, mpendwa. Lakini huyu mmoja akasema mimi nimeokolewa kwa neema. Ah, nitalinda tu hiki nimepewa
hakuna haja ya kusalisha. Aliambiwa wewe ni mtumishi muofu. Bwana asifiwe. Na akatupwa pia iche ya kasage meno. Mpendwa, I'm telling you, uliokolewa na Mungu mfanyie kitu. Mpendwa usikae tu, ukisema kuna COVID, hata Mungu anaelewa. Wewe, kazi ya Mungu haikwami. Kazi ya Mungu haijui COVID ni nini. Endelea kutenda mema. Tuliokolewa kutenda mema. Katika kitabu cha Waebrania kinasema, na sababu Yesu ametolewa kama sadaka, na sisi tumeokolewa, lililobaki ni kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana na kutenda matendo mema. Mpendwa, there is part for you to pray for the gospel to continue. Unagochewa utende mema. Unagochewa uwe mtu wa kuleta amani. Majirani yako wakipigana, wacha kujifugia kwa nyumba. Enda utengeneze amani. Wakati doa za watu zinafujika, wacha kukaa tu. Piga magoti waombe. Ukipata nafasi ya kuongeresha waongereshe. Sababu wewe ni nuru ya dunia. Mpendwa, matendo mema yanagojewa kutoka kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha John, First John chapter 3 verse 14, Biblia inasema wale hawana upendo wamekufa. Bwana sifiwe. Wale hawana upendo. Kwani upendo? Si upendo ni mambo huwa mtu anafanya ya upendo. Huwezi kusemaga napenda mtu na unamwangalia akipotea. Huwezi sema napenda mtu na analala njaa ukiwa na ugabiri kwa nyumba yako. Huwezi sema uko na upendo. Upendo huonekana. Biblia inasema katika John 3:16, kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu, akatoa mwanae wa pekee, alifanya kitendo. Wacha nikwambie mpendwa, tunagochewa tutende vitendo. Asiyekuwa na upendo, Biblia inasema amekufa. Wacha tusome hapo, siseme. First John chapter 3. Ni hapo mwisho kabisa. First John chapter 3 verse 14. Chapter 3 verse 14 inasema hivi. And if we love our Christian brothers and sisters, it proves that we have passed from death to life. Bwana sifiwe. Tunapopenda tuliokolewa pamoja, our brothers and sisters in Christ, Biblia inasema hiyo ni hidhirisho, tumetoka kwa kifo tumeingia kwa uhai. Na kama tuko uhai ni lazima tuliproduce. Hiyo miti tumesoma ambayo matawi huwa inakatwa inarushwa kwa moto, ni ile imekufa. Hata kama imejishikilia kwa huo mti mwenyewe, lakini imekufa sababu haizai, na ndio inakatwa inatupwa kwa moto. Biblia inatuambia njia kuonyesha tuko na uhai ni kupenda our brothers and sisters, na hiyo ina proof we have passed from death to life. Mpendwa, ni matendo gani unafanyia your sisters and your brothers ya kuonyesha umetoka kwa kifo na uko kwa uhai, unazaa matendo mema? Biblia inasema hivi. But a person who has no life, who has no love is dead. Mtu asiyekuwa na upendo amekufa. Ni kweli anazunguka. Tunamuona kwa hii mitaa yetu akizunguka, lakini bingu ikiangalia inasema angalia wafu akitembea. Mtu asiyekuwa na upendo amekufa. Hivyo kuna watu wanatembea huku wakishuhudia,
Lakini bigu ikiangalia inasema muuaji. Muuaji aliyekufa akitembea. Sababu hana upendo. Mpendwa, I pray in the name of Jesus. Let your love, the love of God, shine in your life in the mighty name of Jesus. Na kuombea kwa jina la Yesu, si maisha yako ya uonyeshe upendo wa Bwana. Kila mahali unapoenda, uhai wa Kristo uonekane kwa maisha yako. Kupitia kwa upendo unaonyesha wengine. Ah, neno la Bwana linasema, Yesu alikufa ndio tukue hai na anatarajia hata sisi twende tukionyesha upendo wake. Hiyo ndio ishara ya kuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Kwa uombezi wako ujae upendo, uombe mwenzako, uombe inchi. We have been called, na Mungu anasema let the prayer be done for those who are in authority. Tuko na kazi tumepewa mpendwa. Biblia inasema na nyakati za mwisho kazi zote zitapitishwa katika moto. Wacha nikuambie, kazi zitapitishwa kwa moto na zile zinafanana na walioitwa na Mungu hazitaugua, zitachomoka upande ule mwingine. Je, kazi zako siku ya leo zikipitishwa kwa moto ni nini kitabaki mpendwa? Wacha tuonyeshe upendo wa Kristo kwa maisha yetu kwa kupenda mmoja na mwingine katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Waibrania 10:24 Biblia inasema let us think of ways to motivate one another to acts of love and good works. Yani hata tukae hivi tukiona wenzetu ambao hawazai matendo mema na ya upendo, Biblia inasema we look for ways to motivate them. Tusiwagoje waishe tu tukiona, lakini Biblia inasema we look for ways to motivate them. Wewe ukiwa kwa wamama, ukiona wamama hawazai matunda ya Kristo, look for a way. Uliza Roho Mtakatifu, which way should I use to motivate my sisters to give good acts katika jina la Yesu. Usikae tu hivyo, look for ways to motivate others to show the acts of love. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni kazi ingine tumepewa. Ukiona wengine hawazai matunda, unaangalia njia ya kuwafanya wazae matunda ya upendo na matendo mema. We have been called and assigned to do something for God. Hakuna mtu duniani hii Yesu alimwaga damu yake amuokoe akae tu akigojea kwenda biguni. Kuna matendo tunagojewa tufanye. Pendwa, ebu imagine yule aliyekuhubiria kama angekataa kufika, ungeokolewa namna gani? Kuna matendo inayohitajika tufanye katika jina la Yesu. Kumbuka wakati ulikuwa umefujika moyo, aliyekutia moyo asingekuja, ungefanya namna gani? Na wewe unagojewa kwingine. Kile uliopokea ukapeane. Yesu akasema, "Freely they have given you, freely they give." We have been sent with something to continue giving in the mighty name of Jesus. Unaweza kujiona kama wewe uko na talanta moja, unasema kuna wale wameitwa kwa hii. Nimekuonyesha kwa neno la Bwana, mwingine alipewa talanta moja akasema nitairida tu, akikuja nitampatia, lakini hakujua kuna punishment hata ya kuhifadhi bila kusalisha. There is works that we should do for our God. Katika jina la Yesu. Cha Yohana wa kwanza chapter 2 inasema anyone who loves another brother or sister is living the right and does not and cannot cause others to stumble. Yule anapenda wengine anakaa kwa mwangaza, na sababu anakaa kwa mwangaza
wengine hawatajikwa sababu yeye ni mwangaza. Mpendwa, umefanya wengine wajikwae, sijui kama umeonyesha upendo. Kuna mahali unaezaga kwenda hata watu wanauliza na huyu ameokoka, sababu hajaona kitu. Umekwasa watu, unahubiria watu wokokeni, wanakuambia wokovu ni wa fulani, sababu upendo mwangaza hauonekani. Na kuombea kwa jina la Yesu, kutoka siku ya leo hutakwaza watu tena. Watu hawatajikwaa sababu hujaonyesha upendo wa Bwana, katika jina la Yesu. Na maisha yetu ikue na matunda kutoka siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Hatutafanya wengine wajikwae. Mahali tuko kutakuwa na mwangaza, na watu watatembea vizuri wakimwelekea Bwana, sababu sisi tuko na hai wa Kristo, sababu sisi tunasaa mazao ya Kikristo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome James chapter 3 verse 13. James chapter 3 verse 13. Biblia inasema, if you are wise and understand God's way, prove it by living a honorable life, doing good works with humility that comes from wisdom. Kama wewe uko na hekima na unaelewa njia za Bwana, onyesha. Kuna proof, you prove that you know God. Bwana asifiwe. Unaambiwa, if you're wise and you understand the ways of God, prove it by doing good works. So good works proves that we know God. Good works proves we have been saved by grace. Bwana asifiwe. Kwa hivyo matendo mema inanena kuliko sauti yetu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kama unamjua Bwana kama vile unasema, kama unamuelewa Bwana kama vile unasema, kama umejaa hekima ya Bwana kama vile unasema, onyesha kwa kutenda matendo mema. Kwa hivyo wasio na matendo mema, it doesn't matter how they understand, it doesn't matter how wise they are, if they don't have good works, they can't prove that they know God. Mpendwa, matendo haiwezi tuokoa, lakini matendo inaweza onyesha tunamjua Mungu wetu. Matendo haiwezi kutudiva, lakini matendo inaweza onyesha tunajua Mungu wetu. Yesu siku moja aliambia watu, kama hamuniamini nimetoka kwa Bwana, aminini matendo ninayoyafanya. Mpendwa, unaweza hubiria watu wakatae, lakini matendo unayofanya itaonyesha hakika huyu anamjua Bwana. Na kuombea kwa jina la Yesu, si Bwana akufungulie ukurasa mpya wa kutenda matendo mema ya kuonyesha unamjua Bwana. Ushuhuda wako usikue wa mdomo tu, lakini matendo unayofanya ionyeshe unamjua Bwana. Hata kabla hujawaambia, matendo iwe imesema, wakutolee ushuhuda waseme, na fulani anamjua Bwana. Matendo anayofanya ni kama ya Bwana. Ni nani huyo anadanganya wanadamu ya kuwa matendo hayahitajiki? Yesu mwenyewe alisema, kama hamniamini vile ninawaambia, aminini matendo ninayoyafanya. We are not going to misuse the grace of God. We have been saved by grace to show forth the good works of God, in the mighty name of Jesus. Neno la Bwana linasema, hatujamaliza hapo 13. If you are wise and you understand God's way, prove it by living a honorable life. Ishi maisha ya kiheshima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza okolewa na usipewe heshima na watu,
Sababu naishi kiholela. Ishi maisha ya kiheshima. Ukifanya matendo mema kwa unyenyekevu ambao inatoka kwa hiyo hekima ulio nayo. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema, but if you are bitterly jealous and there is selfish ambition in your heart, does in your heart do not covet up the truth you are boasting, the truth with boasting and lying. No. For jealousy and selfishness are not God's kinds of wisdom. Sivifu ni matendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kama kuna matendo inaonyesha hamko na Mungu, basi kuna matendo ya kuonyesha uko na Mungu. Kama mtu akichukia na ajipende, ni matendo inaonyesha huyu hamjui Mungu, basi kuna matendo ya kuonyesha unamjua Bwana. Kuokoka ndio hatuwezi okoka kwa matendo, lakini kuonyesha hicho kilicho tuokoka wa neema, hiyo iliyo tuokoa, ilisalisha vema ndani yetu. Bwana sifiwe. Wacha tusome pasi ya mwisho katika kitabu cha 2 Timothy 4:5. 2 Timothy chapter 4. Verse 5 inasema, but you should keep a clear mind in every situation. Do not be afraid of suffering for the Lord. Bwana sifiwe. Usiogope. Bwana sifiwe. Suffering si kitu ya mzuri. Lakini Paulo anasema, hata kama uliokolewa kwa neema, wewe Timothy uliokolewa kwa neema, lakini suffering itakuja. Bwana sifiwe. Usiaibike sababu you are suffering because of God. Kwa hivyo kuna mwingine atazaa matendo ya kusafa. You just suffer because you love God. Bwana sifiwe. Lakini kuna wengine wanapitia njia nyingine wapotelee suffering sababu waliokolewa na neema, wanasema I don't need to suffer and Christ suffered. Wewe hii yule aliandika kuhusu hiyo neema wanakota na pia mwingine, do not be afraid of suffering. In fact yeye aliandika hiyo neema, he suffered also. Mambo mengi alituandikia akiwa jela, akiwa ametandikwa. Hata kama aliokolewa kwa neema, alizaa matendo ya kusafa for the word of God. Na mwishowe akasema, I have fought a good fight, I have kept the faith. Watu wengi wanaandikaga hiyo kwa mambo ya masisi, na pengine walikuwa na hepa suffering. Paulo akisema hivyo, hakuhepa suffering, alijua hii ndio matendo nafaa nizae kwa sababu ya injili iendelee. Akatadikwa, hakusema neema, Yesu alitadikwa kwa nafasi yangu. Hapana. Kunapookolewa kwa neema, kuna mazao tunafaa kuzaa. Yeleta hiyo neema, aliumia, akasafa, na akasema kama wanafanya mti mbichi namna hii. Bwana asifiwe. That's the gospel. People suffered for God. Walizaa matunda mema mpaka wakaumia, wakafa. Damu zao sikamwagika, na hiyo matendo itakumbukwa biguni. They were ready even to suffer for God. Kwa nini hawakusema yeye alikufa sifai kukufa? Mpendwa, hawakusema yeye alitadikwa hatufai kutadikwa. Watu wanasema ilipofika pita na uawa alisema hakubageni aseme ya sababu Yesu alisurubishwa nisirusurubishwa. Alisema tu kwa heshima, mimi nisurubishwa nikiwa upside down, nisifanane na Mungu wangu, lakini hii najua ni mazao ninafaa kuzaa. Mpendwa, tulipookolewa, si ati mabaya haitakuja. Unaweza umia, lakini unapoumia, za matendo ya kumgoja Bwana kwa hiyo hali. Biblia inasema, the fruits of the Holy Spirit, one of them is patience.
patience. Usifikirie kugojea ni rahisi. Na pengine unagojea kwa mahali unaumizwa, lakini unaambiwa patience. The second fruit is love. Love ni kupenda mtu hata kama anakuumiza. Siku moja walisika Stefano, wanampiga na mawe. Stefano akajua sitajiulizia, ni lazima nizae patience ya kumgojea Bwana, na ni lazima nizae upendo, sababu roho wa Bwana anatupa matunda ya upendo. Akipigwa tu na mawe akasema, Baba wasamehe, hawajui analotenda. Can you play such a prayer? Wakati mtu anakuumiza, unapitia maofu. Kanisa la siku hizi sijui nani amefundisha watu, wanashikana mikono, wanasema tunaleta biashara zake chini, ametuteza kwa muda mrefu. Lakini Stefano hakusema hivyo. Alisema wasamehe, hawajui wanatotenda. Hata wakati anawasamehe hawaachi, wanampiga tu bado na mawe. Anasema wasamehe Baba, ninakugojea kwa haya machungu. Na akiwa nagojea kwa uchungu akasema, nimemuona Baba ameketi, nimemuona Kristo ameketi kwa mkono wa kulia kwa Baba. Wacha nikuambia mpendwa, patience. Lazima tumgoje Bwana. Sijui maisha yako iko na machungu ya namna gani, but that is not the reason to depart from God. Kuna walivumilia mawe, wakamgoja Bwana, na wakiwa kwa hiyo shida, wakazaa upendo, wakaambia Bwana wasamehe, hawajui wanalotenda. Mpendwa, hii injili ililipiwa gharama. Biblia inasema hapo 4:5, do not be afraid of suffering for the Lord. Work at telling others the good news and fully carry the ministry God has given you. Bwana asifiwe. Timotheo ambaye ameokolewa kwa neema anaabua, fanya kazi ya kuambia watu kuhusu neno la Bwana. Tuliokolewa tufanye kazi. Ile neema tulipewa ndio tufanye kazi. Tufanye kazi ya kusamehe wengine. Tufanye kazi ya kutia wengine moyo. Tufanye kazi ya kuhubiri neno la Bwana. Wacha kuambiwa matendo haitajiki. Ilikuwa haitajiki kukuokoa, lakini ulipookoka Mungu alitarajia matendo kwa maisha yako, matendo ya kuonyesha matunda mema katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye hamsikiagi Bwana akimwambia pitia hii. Lakini kitu kingine nakwambia, matendo haitajiki. Tafadhali tenda matendo mema. Bwana asifiwe. They are required by God because he saved you by grace in the mighty name of Jesus. Nataka tusimame mbele za Bwana, tumwambie Bwana ni asanti, na tumwambie Bwana tusaidie, tusimisuse neema yako, tusaidie kuzaa matunda, sababu neno la Bwana linasema, na mti yoyote usiozaa utakatwa na kutupwa kwa moto. I pray for you in the name of Jesus. Wewe hautakatwa, utaishi maisha ya kuzaa matunda in the mighty name of Jesus. Uhai wa Bwana utaonekana kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Tumeitwa katika ufalme unaohitaji watu wazae matunda, tulioaminiwa kazi ya Bwana. Ah, we pray in the name of Jesus. Sisi hatutakatakatwa na kutupwa kwa moto, bali tutaabiwa welcome, good and faithful servant, in the mighty name of Jesus. Mpendwa, hata wakati huu dunia inapitia magumu, Bwana nagojea matendo yako. Bwana nagojea matendo yako. Ndio amekuweka hai even in this situation. Amekuhifadhi, amekuweka hai, amehakikisha uko hai wakati kama huu. Anatarajia uzae matendo mema in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, we pray in the name of Jesus Christ, that from today help us to bear fruits in the name of Jesus.
Help us to abide in Christ. Help us to abide in His word. In the mighty name of Jesus Christ, dear Father, we have learned from your holy word that every branch that does not abide in Christ shall be cut and thrown to the lake of fire. Oh Lord, we pray, help us not to misuse your grace, but to use your grace to bear good fruits in the name of Jesus. Shakere bayatarabaganda, rikabashatarabaganda. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusae matunda mema in season and out of season. Ujumbe wa siku ya leo nimeupatia title, ninasema if you can.